jonyuol e gweng' ma Kirigicho ema no kar chung' bura ma Tharaka e kaunti ma Tharaka Nithi nigi luoro kaluwore kod medruok mar thoe mag nyithindo e olalo kata e aorano ma Nithi, mano machal mare bende ok ber. Rach mar olaloni oketo ngima jopuonjre mathoth kamarach ka ndalo manok mokalo. Jopuonjre moko adek ne olware e olalno kendo achiel ne oturo lwete kamoro ne oturo tiende to machielo ne otony maonge hinyruok. Jonyuol onyiso luoro mathoth kaponi sirkal mar kaunti ma Tharaka Nithi ok bi donjore e wachno ka gikoni olalono osebedo ka keto ngimagi e andaki. Hatari sana kwa maisha ya watoto wadogo ambao wanavukia hapo. Kwa sasa kuna watoto kama watatu hivi wameanguka hapo. Mmoja alianguka akavunjika mguu, kuna mwingine alianguka akavunjika mkono. Sasa tunaomba tu serikali ya kaunti kupitia kwa MCA wetu wakuja watutengenezee hii kitu, na gavana wetu Mudhomjuki tunampenda sana, akuja tutengenezee hii daraja at least watoto wetu wakiwa wanavuka hapo vizuri bila wakiwa na usalama, kwa sababu hata ina kitu ya kushika saidi wakitereza wanaanguka kwa maji. Sile tuko naye hapa ni bridge tuliyengewa na Mo Fire ambaye ni center kwa sasa. Na hii bridge kwa sasa imevunjika vunjika. Watoto wengi wamejikia miguu hapa wameanguka. Sasa hii tunaomba tu kama kuna uwezekano serikali tuangalie tuweze kujengewa bridge nyingine mzuri sana hapa, ile ambayo watu ambao wa ngambo hii na hii ingine watakuwa navuka. Na pia inasaidia sana kwa watoto wetu wanaendelea na elimu hapa shule yetu Kirigisa. Hii kanisa ilikuwa hapa kwetu kwa mlima. Wakati watu walikuja kanisani, wakati mbui ilionyesha, wawezi kupuka huyu mto, kwa sababu mbui ilionyesha wakakataa kupuka kwa sababu hii darasa kwa kuteresa. Sasa huko kwetu uko na mantu mengi sana. Ambilangu, naomba huyu ngavana wetu Mudhomi Njoke, kwa kina Susan Ngoge Mwindu, kwa kina Mugitonga Murugara, atusaidie na hii darasa. Mudhomi Njoke jogo duto muluong kanyo. Losuru apayano, maneka makelo.